Ufade, nimetamu koro. Mkwa mani ambia aja afade, ameiba mayai kwetu. Waseni ukwa mani wama. Wasa afade buka mkini mayai. Buka mkiasi. Mkwa, ameiba mayai. Shika broni. Shikusha iba. Ato fala bro. Wasa, ato shika ulikusha iba. Isi nile kuku yedu. Isi nile kuku yedu. Isi nile kuku yedu. Wewe. Awe kata keki, woza. Wewe suluku nenda kunibaya ngango, kwa nina nigeuka tena. Misi kubaya ngango, kama unakuja kuiba mayai kwetu, woko na ubambo. Sindi umenipea, ala furata. Nipema yangu, maza nipema yangu, woza, nipema yangu. Tutulie, tuko wawili, tuko wawili. Wakimbulia, acha usisikie. Wako wawili, wache nikuweke. Haa, nipema yangu. Simaye umebeba. Hapana wewe. Hii msitatisha. Fanya hivi. Hapa kuna mamazi wawili na umewazuia barabara. Songa wapi? Lakini hadi nashangaa tunabishiani ya nini? Hii ni mayai na hii ni mayai. Chukua mimi nataka. Songa. Allah. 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 Kwani rada? Unachokozana kwa barabara. Ulikuwa uende unibaiye ngano. Sado ya ngango yote imechukuliwa na watu wafuliza. Nipe mayai yangu nikakule ugali na. Sasa iko hivi. Eh. Siwagotee hadi. Si mtu anakuanga kalamba na kuchokoza. Ah wewe, hawezi je kama nyumbani gote. Rada. Ah, ni ajeni wafu. Eh, wewe unaitwa aje? Mimi nataka huyu. Ah, na wako wa rembo. Ah, hiyo aje. Keki. Subante na huyu kwa ni rada yako. Nataka nione sura. Wewe una roroa. Sasa kwa na sura. Sister, kwani umekula kusi? Anakachumileta. Una amekula kusi. Paka, sindio? Sister. Wewe utakutuende. Unangamatuzi. Wewe. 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 Dedicate.